Kwa sababu hawa wazee ndio wamefanya kazi nzuri, lakini hawajafikia kiwango cha mtandao. Siku hizi mambo kofi yetu, kahawa yetu inauzwa katika mtandao. Sasa ukipea hawa wazee wanafaa wakae nyuma wasimamia hawa vijana. Niko na factory 59 Kisii na zote zilikufa, lakini nimeamua wakati huu lazima zote, kabla miaka yangu 10 kuisha, lazima kila mwananchi, kwa sababu namulipa kwa miaka iko kwa mwele miaka iko kumekindeshwa ikiagera lazima mtu atetobe kebe soso muko bomuntu umulemi. There is no way wewe unalima kutoka asubuhi, unachuna kahawa, unapeleka kwa society, unapata kuna watu hapo wamekaa, kazi yao 20% ya management, 30%, na hiyo pesa yote inakuliwa round hii. Kwa sababu mimi ndio gavana, nimesimamia mambo ya ukulima, lazima tuhakikishe pesa imeingia katika mfuko wa mwananchi. Kando na kahawa, tuko na ndizi, tuko na avocado, tuko na maua, tuko na chai. Nataka niseme hivi, kupitia Nafsi Bidii kuna zile value chain mmechagua, na mimi nimekaa ngumu sana. Ile mambo ya wizi ambayo ilikuwa hapa nyumbani ilikuwa hali ya juu sana. Watu walikuwa wameua the community completely. Pesa ilikuwa inafika hapa, watu wanakula kama njugu. Mimi nimewaambia hivi, niko na karibu miaka 60 ama 50 na kitu, ndiposa nikufe katika mwaka wangu wa 100 kama Yesu hajarudi. Na nataka kusema hivi, niko na miaka nyingi ambayo imebaki kuliko ile nimeishi. Siwezi haribu miaka yangu ambayo iko mbele karibu 60 kwa sababu ya miaka 10. Ile pipe nawaambia nimekanyaga, mimi nakanyaga, yule anapita mbaya napita na yeye. Ama namna gani? Hakuna story nyingine. Hatujakuja duniani kupembelezana. Ukipembeleza watu, maisha haiwezi pembeleza wewe. Lazima tuache uongo nyingi. Kwa hivyo nataka niseme hivi, mambo ya pombe ni mzuri. Bwana Deputy Commissioner umesema hapa pombe. Nimezunguka Kisii, nimeona kuna pombe nyingi. Nashukuru kwamba commissioner nilipoongea na yeye, nimeona jana amemwaga pombe nyingi sana, na nataka tuongee na yeye. Wale machifu ambao watakuwa wanafanya hiyo kazi mzuri, natafutia wao kitu kidogo. Hatuwezi kuwa kwamba pombe, vijana wanamaliza form 4 kazi yao, waendesha pikipiki, ile pesa kidogo wamepata wanaenda kwa pombe. Hatuwezi kuwa na jamii. Hawa kina mama ukiwauliza sababu yao kuolewa, sio kwenda shambani, sio kwenda kwa mto. Juzi wakati nilikuwa Nyaribari, watu kina mama wananiambia, "Governor, wanaume wetu wakiwa wamekunywa pombe wanakuja wanalala kama maiti." Hata mama akisema, "Tafadhali nimesikia kuna kitu inafaa kufanyika kwa mwili wangu." Huyu mtu hata kuamka hawezi amka. Abangina, kwani uliolewa na huyu mwanaume akuangalia kama ndugu yake? Si ulikuwa na ndugu yako kwenu nyumbani? Kuna sababu mtu ameolewa akuja atengeneze jamii, na hatuwezi kubali watu wa pombe waharibu jamii. Kwa hivyo mimi nimekubali, hata kama ni mshahara yangu kidogo nitaweka. Mambo ya pombe lazima tupigane nayo.
mondo ako nyoma kuruseino esababu kwa ako nyomerete kwa dik ngagenda roche genda mugondo ikina igwachire so abagakaba esababu nero yolete to muswati obande kurusobo no. Haya, wacha niwaachie hapo. Lakini mambo ya pombe bwana Deputy Commissioner, hii mimi niko tayari kushirikiana na nyinyi. Lazima tuhakikishe kwamba tumemaliza mambo ya pombe, tusaidie jamii, vijana. Bwana Deputy, bwana Speaker amesema hapa. Nimeweka pesa katika polytechnic zetu. Na nauliza kwamba vijana wenu ambao wamemaliza shule wako na E, D-, D+, D+, C-, hata wale ambao wanataka kujifundisha mambo ya ufundi waende wajifundishe. Mimi nimetoa pesa za shule na nyinyi muwape chakula. Hivyo ndio naomba wazazi mpende chakula au watoto wenu wapate kitu ya kuendea nyumbani wakiwa watu wazima. Hakuna kitu ambayo itazasaidia jamii isipokuwa tufanye hivyo. Na mnikubalie niseme mambo ya basari. Basari tulipeana juzi, watu wengine kutoka hapa Nakuru na mama control budget wakaenda kotini. Kwa hivyo tutangojea matokeo kotini, ikiwa positive tutapeana basari. Kama wakikataa, hiyo pesa tutaweka katika mambo ya masomo. Mheshimiwa Barongo, unajua hapa ni kwako na wewe, mimi nimekuwa mbunge kwa miaka 10. Pesa najua kwamba hiyo ya CDF ni ndogo, lakini watu wetu abantu amintu lazima tubwate kura na kibe sitaje kinyinge gaiga bumachoge na busi. Wezi kwamba umefika miaka 18 wewe unangojea userwe, upewe, ugonywe ndipo ufanye nini? Upige kura. Tumesema next time, na nimesema mtu yoyote kwa mkutano yangu ambaye ana ID na voters card, una biashara kukaa kwa mkutano. We don't want, hatutaki kelele nyingi. Kila mtu anavuna mahali anafanya nini? Anapanda. Na kupanda ni kushika ID na kura. Kuna mambo ya nyumbani siwezi ongea, lakini ninasema kwamba lazima tutashirikiana kuhakikisha kwamba kura imeshikwa, ndipo sasa tukuwe na jamii ambayo imeendelea. Mambo ya fertilizer nitaongea na waziri. Kuna waziri mpya, wachana yule alikuwa na ameweka mavi ya kuku na mchanga kama mbolea. Ni mzuri kwamba hayuko, lakini nitahakikisha nimeomba hii fertilizer iletwe karibu hapa, watu wanunue, wapandie ama waweke katika hiyo. Nitaomba hiyo kwa serikali kuu. Kitu kingine, huu uwanja vile mmesema, nitatafuta mchanga. Na nyinyi hii mchanga bwana, si hii nyinyi mnauliza hii barabara ilikuwa inajengwa, si mngeleta hii mchanga hapa? Hapana, hao watu wangeambiwa wamwage hapa, lakini mimi ndio governor na hii uwanja ni yetu, ni county government. Mheshimiwa Ugugu, nataka nikuhakikishie kwa sababu umeniongelesha, tutahakikisha kwamba mchanga imekuja, imelainishwa, mitaro imewekwa mzuri. Tukipata pesa vile Mheshimiwa Baronga amesema, tutaleta. Tutengeneze kama ni stadium kidogo hapa watu wacheze. Mwisho, mambo ya employment. Mheshimiwa amesema hapa. Wacha niseme hivi. Niliingia kwa county ambayo ilikuwa imeemploy watu ambao wengine hawana kazi. Drivers wa magari walikuwa 261. Magari niko nayo ni 60. Kwa hivyo watu 201 hawana kazi, wengine ni makanga, wengine wanakaa hapo. Ile watu peke yao nitaandika, Mungu akipenda mwakani, ni nurses, clinicians ambao na walimu wa ECD. Niliandika walimu wa ECD 900 mwaka uliopita, na nikipata pesa nataka nihakikishe kwamba tuko na madaktari wa kutosha kututibu katika hospitali zetu. Hapa Mekubo, nilipoingia ofisini nilipata serikali ya Austria ilikuwa imeanza mpango wa kuleta pesa kutengeneza maji ambayo yatatumika hapa Bomachoge Borabu mpaka South Mugirango. Tumesukumana na wao sana
Nimepembelezana na Mheshimiwa Ruto sana. Wiki iliyopita walipitisha cabinet. Vile nimesimama na simu pale nyuma, ni mtu nilikuwa naongea na yeye, ni waziri wa fedha Mheshimiwa Mbadi. Nimemuuliza, ndugu yangu, niko Mekubo, kuna hii kitu mlipitisha na iko kwa ofisi yako, ni lini utashughulikia? Ameniambia ambia wananchi kwanza. Ameniambia niwasalimie. Mmesalimika? Mheshimiwa Mbadi ameniambia atashughulikia swala hilo. Vile wamesema tutakuja kulonji hiyo project hapa ya 880 million project ya maji hapa Mekubo. Kwa sababu maji imutoka kwa sababu ya ndaka. Mwenye ndagete. Tigaji chega yo sinanyo wale n'abantu babiri batatu bakolega asioro. N'abantu banywa amachi amara. Kali moyo. Nikubalie leo kwa sababu nimesema sio siku yangu. Nimesikia mkisema juu ya watu ambao tulikuwa na wao tunafanya na wao campaign kabeba. Ni ukweli. Nitaomba waombee tuone kama Roho Mtakatifu ataguza wao. Wafanye kitu ambacho ni kizuri. Amjetupea nafasi sisi viongozi. Mnatulipa ushuru wenu. Mnatulipa sisi mshahara. Alafu tunageuka kando hivi tunapotea na pesa yenu. Jana na juzi nilikuwa kule kwa Senate nikielezea vile mambo ilivyo. Kwa hivyo ukipata mtoto wako ambaye ameiba kwa county na Simba amefukuza yeye, mkae na yeye nyumbani. Sina nafasi ya ama mnataka nipembelezana na wezi? Kwa sababu ni ndugu zenu wakiiba, ni watoto wenu, nipembelezane na wao. Sasa nginjira abana baino. Ntopembelezana n'abanda. Igambate no muntu ndibwensi okuwa naga. Karo mukoli onegas. As long as aro mwe. Okugenda lazima ngaro yaye nenka. Osense kana barunga ngamoni bikika otagendo kiye. Tika korobo ganga bwa yasa koroboki. Tadi se county. Nitauliza Mheshimiwa wa Gathoni kwa sababu ako na timu kubwa. Atatuelezea vile amefanya kwa sababu ni mama wa nguvu sana. Na akiwa na msimamo, tulikuwa naelezea, sitaki sana kuingia kwa hii siasa, lakini nitaongea baadaye wakati ameongea. Wacha nimkaribishe. Mnataka huyu mgeni awasalimie? Mnataka kusikia vile watu wa coffee we can improve our sales. Nimemwambia wakati nilikuwa bungeni, nimeenda Amerikani, kila mwaka nilikuwa naenda kuuza coffee ya Kiambu nikiwa mjumbe kule Nebraska. Leo hii nataka nione kama mimi gavana pia nimeuza coffee ya Kenyenya Farmers Society kule Amerika ama Uchina. Na sababu ndio hiyo. Unajua hapa sisi tuko tunakuanga mama wa Gathoni hapa sisi kwetu kina mama wanasumbuliwa sana. Hata katika kaunti mzima mbili tuna mama mmoja tu ambaye is elected, ambaye ni huyu Beatrice. Lakini mrojo mjumbo ocholire is not the first term, anaserve a second term kama mama. Wangapi wanakaribisha yeye atuzongeleshe? Ngoja. Huyu mama asikuja hapa. Huyu mama